na wache kulialia. Mtu wa kulialia wa Kenya wanamjua. Hiyo title lilishachukuliwa na Bahati. Yo, mambo vipi, karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Kama kawaida, you already know our routine. If you are our returning subscriber, please make sure you like this video, watch it, and also give it a like. And if you're watching us for the first time, welcome to Plug TV. This is where we plug you with every trending story. Tukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, tunapata kwamba mwanamuziki mwanamkunaji aka Willy Pose bado anaendelea kuenea zaidi. Kumbuka kwamba mwanamuziki huyo aliingia kule Tanzania akawahangaisha wa Tanzania kidogo siku kadhaa zilizopita. Ni baada ya kudai kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amemuibia wimbo fulani unaoitwa Kamata. Na hivi sasa, as you're talking right now, Willy Pose ashatoka Tanzania, amerudi hapa Kenya, anaendelea kuwaingililia wanamuziki kadhaa na wasanii kadhaa. Hivi majuzi amemwingililia mwanamuziki Size 8 kwa kumblock kwenye Instagram na kutoweza kumpick simu zake. And right now Willy Paul tena amejaribu kumwingililia Bahati na mwigizaji anayejulikana kama Omosh, yule mwigizaji ambaye amekuwa kienea sana kwenye mitandao ya kijamii. Na masaa kadhaa yaliyopita, mwanamuziki Willy Paul aliweka video fulani pale akipatiana tu maneno ya wasia kwa mwigizaji huyu, pia anaweza kumzunguzia kuhusu Bahati mwenyewe. Na kabla hatujamaliza, hebu sikiza vile Willy Paul alivyosema hapa. Nina amekusaidia, unarudi, unawageuka, unasema odo ikukufikia, ikufika mita. Hiyo ilikuwa doa wa Kenya, alikuwa akusaidia, si ndio? So acha kulialia, toka hapo nje, ingia kwa mjengo, ingia kwa kuuza mandazi ama anything, uza maji kwa Moshi, uza hizi vitu. Na wache kulialia. Mtu wa kulialia wa Kenya wanamjua. Hiyo title lilishachukuliwa na Bahati. Alishachukua hiyo title ya kulialia. So itabidi tu wewe umepambana, unaona? Pambana tu. Si wote ni wanaume. Na Wakenya wakufanyia kazi, unaona? Walisha play part yao na waliona how appreciate. So pambana kama mwanaume. Badala ya kulialia kwa social media, wewe nyamaza. Ambia serikali kupatia kazi, si ndio? Na kuna vile mashabiki wanadai kwamba Willy Paul anajaribu kutafuta kiki ili aweze kupromote album yake. Kumbuka kwamba mwanamuziki huyu ametangaza ujio wa album yake, ambapo hatujajua atawaachilia album yake siku gani. Na kumbuka pia, miezi kadhaa iliyopita mwanamuziki huyu aliachilia album yake ya Songs of Solomon. Ni album ambayo iliachiliwa na mwanamuziki huyu, lakini kama haikupiki vile alivyokuwa kitarajia. Na ndio maana unamwona mwanamuziki huyu ameamua kuachilia tu album nyingine ili pia aweze kuona vile kutakavyoenda. Na ukiingia pale kwenye comment section, kuna vile watu wanasema kwamba anajaribu kupromote album yake ili watu waweze kukua anticipated wakingoja album hii. Na pia kuna vile watu wanasema kwamba Willy Paul kuna vile ameishia kichini tu. Hatujaweza kujua kama ni ukweli ama ni panganga tu pale kwenye mtandao wa kijamii. Hebu acha tuone kwenye comments watu wanasemaje. Mwingine kamwambia hivi, nywele imedu si uvae shower cap. Mwingine kamwambia hivi, achana na Omosh na uongo, ambia serikali kupatie kazi. Mwingine kasema hivi, eti mtoto wa mama ndio hupenda kulialia. Yani hapo kisikiza hiyo video kwa makini, unapata Willy Paul amemchana Bahati kiplani, akiambia Omosha wache kulialia sana. Anayekuwa na hii tabia kulia tu ni yule msanii anayejulikana kama Bahati. Wengine kasema hivi, mambo ya Omosh tuachie, wewe ambia Gavai kupe kazi. Wengine kasema hivi, wachana na Bahati punga, anakupea sleepless nights. Na pia kumbuka pia Willy Paul amejaribu kuchana Bahati siku ya jana. Aliachilia video fulani akizungumzia kuhusu yule mwanamuziki ambaye aliachilia album tu hivi majuzi. Na ni mwanamuziki mgani kutoka hapa Kenya ambaye aliachilia album? Si ni Bahati tu. Akisema kwamba album ya Willy Paul itakuwa noma kushinda hii ya Bahati. But from my side, all I can say, I don't think kuna uhasama kati ya Willy Paul na Bahati. They are now friends and I don't think kuna beef yoyote. Ama nyinyi maoni yenu ni gani? Mnaweza tuachia maoni yenu kwenye comment section hapo mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.